Na mimi nataka niwahakikishie jambo moja. Sitakuwa wa kuongea mambo mingi. Lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba. Hawawezi. Na mtu akijaribu atakutana na mimi, kwa sababu sina kazi ingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kukuwepa na pesa ya wananchi. And therefore, nimeshawaambia kila mtu, marafiki zangu nimewaambia, wale sio marafiki zangu nimewaambia, ya kwamba tuendelee na urafiki, tuendelee na mambo ingine, lakini pesa ya wananchi, hapana. Hiyo ni pesa ya wananchi wa taifa letu la Kenya, na tutachunga kuhakikisha ya kwamba the people of Kenya get value for every shilling that they give to the government of Kenya.